I don't want peace. I want problems always. Shambaboy, si nipeke chakula unakula. Wewe sitaki tuzoeane na wewe. Kuzoeana nini? Kwani chakula pia unanyimana? Hiyo ejako si ya kuomba chakula. Mimi hata mama yangu hakunikuza hivyo. Wewe mtu wa kati ya si unaomba chakula tulipateko chakula au chakula. Kaa kwenu. Si unajua kwetu babangu anarunda sasa hakuna vile tunapata chakula. Ambia babaka afanye bidii kama babangu pia ukule kama mimi. Hai, Shambaboy. Hiyo ni uchoyo. Acha kunizoea. Tafadhali acha kunizoea. Kama kukula mimi sitakangi mtu anisumbue. Najua mimi ni mluyha na sitaki mtu anisumbue. Maneno ya Shambaboy, Shambaboy utakuja baadaye. Haki tabia waluya ni ugali tu kila siku. Ona venye anakula. Ona venye anakula. Wewe uende kule kwaje pia mimi nikuja nisimame hapa nikwamba tie nipate yako. Umenichokesha hata sitaki kuongea na wewe. Acha uchoyo Shambaboy. Wewe acha kunisumbua. Unakula hadi una sweat. Hey, siwezi olekea mluyha ona. Unajua ugali hadi wanaficha tu. Nikaanza kuongea na wewe saa hii mara usitashiba. Wacha niweke hii chakula yangu ndani ndakula baadaye juu. Umekuja kuniastia unaharibu appetite yangu kwa kukula. Mimi naharibu appetite yangu kwa kukula. Hadi wewe Shambaboy unipatie kwa chakula au Shambaboy unipatie. Eh, mluyha anaficha ugali. Mimi ngani? Tabia waluya ni mbaya. What are you saying? What are you saying? What is he saying?